Bwana mtazamaji wa Star Smart Television, tupo hapa katika eneo moja siri kidogo, lakini tumekuja kupiga story na vijana ambao wamekuja Dodoma kufanya yao, na leo usiku watayafanya maajabu pale Club Maisha. Mambo vipi? Jambo. Jambo. Salimia kwanza. Baraba. Nadhani mtazamaji mpaka sasa ushamfahamu. Ni mmoja kati ya member ambaye yupo katika kundi la Moto Combat. Helena Moto Combat, si ndivyo? Mm. Kundi jina sasa hili kundi linaitwaje? Moto Combat. Moto Combat. Mm. Helena ndio wewe mwenyewe wenyewe. Helena ilikuwa inamaanisha nini Helena? Mtoto asipenda shule. Mtoto asipenda shule. Ile nyimbo imeandikwa nani? Tumeandika senye. Nyonye. Mm. Vesi yako umeandika vesi ngapi pale? Ya pili. Pili. Okay, mtupe kidogo kabisa ili watu wajue kuondoe mwenyewe. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu mwendo wa mateka, mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu mwendo wa mateka, mikono juu. Haya maisha bongo mwenzenu yashanishinda. Kufa kwa maskini bado lo na dunta, binadamu wabaya waishi kuni winter. Kutoka waganga kazi yao kuanga, kwangu ni janga. Bwana, ni mmoja kati ya msanii ambaye ni wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya muziki wa Kisengeli niseme. Kisingeli Tanzania nzima vijana wameweza kusikika. Kikubwa zaidi mtazamaji ambao unatupata live sasa hivi kupitia Star Smart Television, kusubscribe YouTube kuendeleza urafiki zaidi, fika Club Maisha ili kuweza kufurahia show yao kubwa kabisa. Mara ngapi unafika Dodoma? Mara tatu. Mm. Show ngapi umeshafanya? Ya kwanza ilikuwaje na ya pili ilikuwaje Dodoma na mpaka sasa hivi unarudi tena? Ilikuwa vizuri, tunamdumia tunarudi tena. Ilikuwa vizuri. Mm. Mimi nataka niulize swali moja la kizushi. Wale Moto Combat wengine ni wapi au mbona tuelewelewe? Hao wengine. Au sana nyinyi wenyewe. Lakini yani tunaona kama picha mbili mbili. Yaani ukimchukua huyu Moto Combat huko ukamchukua na Moto Combat kule, sawa sawa, eh? Tumefanana. Mbona? Mm. Wale tunani? Mohamed. Mm. Okay, uko darasa ngapi sasa hivi? La 6. La 6. Mm. Kwa mwakani nini unamaliza shule? Yeah. Vipi wazazi wabani kuhusiana na masuala ya shule na muziki? Wabani tu wananiambia sikwa shule niende shule. Kama Jumamosi na Jumapili ndio naenda kwenye muziki. Jumamosi na Jumapili. Mm. Kwa hapa mbona katikati ya wiki sasa hivi vipi tena shule hapa? Siku hizi ngosu na nenane leo kwa shule hamna. Nuni mekujia huku mama nikania kina kesho shule hamna kumbe hiku. Oh, kesho asubuhi sana unapanda basi. Mama familia nzima safi kabisa, umetoa moyo mmoja kuja kufanya mziki Dodoma. Mm. Baraka zote shachukua. Mm. Chokuambia cha mwisho wakazi wa Dodoma? Mi naambia tu atupe support. Supported. Mm. Sipo ina noma Muhammedi. Niti na mwenzako utaweza kupigipiga na story. Eh bana, nipo tayari na kijana wa pili hapa ambaye anatokea Helena Moto Combat. Ujambo? Sijam. Mambo vipi? Oh. Kwa jina unaitwa nani wewe na ni uliimba verse ngapi katika Helena ile? Naitwa Nyoemba Saidi. Nimeimba nyimbo verse ya kwanza. Ile verse ya kwanza ile. Hem tupe kidogo ile juu kwa ndo wewe mwenyewe sasa. Ebi bilundu wankulani wakula matu yansalabani we aki yangu ayana zamani nimeokota ndizi kituo cha polisi polisi antetemesha mgambo lio kibanio. Mikono juu mwendo wa mateka, mikono juu bana, noma sana. Kikubwa zaidi ni wale Moto Combat wa Dar es Salaam ambao imezusha sana story nyingi sana. Ni mlikuwa na kundi moja labda likavunjika hivi na hivi. Mmoja. Mm. Lakini tunaona kama yani wenyewe wanachukulia ile video wako katika ile video au ni mmefanana nao tu? Wale tumefanana nao tu. Ya wenyewe wanaamua kupitia kwa wanakula kupitia mgongo wenu yani. Mzazi vipi? Na sasa hivi uko darasa la ngapi? Mimi nipo darasa la 5. Darasa la 5. Eh. Mzazi vipi anakuruhusu muziki fresh? Eh. Baba au mama uko na nyumbani?
Wote wote. Na wote wamekuruhusu ufanye muziki. Shule vipi sasa kama wanakuruhusu ufanye muziki shule vipi? Nikija kwenye muziki nafanya mambo ya muziki kwa shule na kufanya mambo ya shule. Kwa shule ni ile disturbance ile. Hai bana jamaa anaimba imba hivi na nini ile walimu walimu kuchukulia poa poa. Wanakuchukulia kiuniuni ile haipo sasa hivi. Haipo. Sasa hivi mnasimamiwa na nani kama nyinyi Moto Combat? Nasimamiwa na manager yetu tu. Ambaye ni nani? Mapua. Mapua? Yeah. Umekuja naye hapa hapa Dodoma? Yupo Basi cha kuambia cha mwisho washabiki washabiki wenu Dodoma, maana mnapendwa sana hapa mko Dodoma. Cha kuambia cha mwisho sasa mashabiki wenu? Bia tu. Hivyo hivyo tu. Show show mwanzo mwisho. Nakubali. Bana poa sana mka mdau wa Star Smart Television, endelea kusubscribe na kutengeneza urafiki zaidi kupitia mitandao yote ya kijamii. Pia nikushukuru sana wewe mdau ambaye unaendelea ku like page zetu za Instagram, Facebook na Twitter Star Smart Television. Pia usisahau kutembelea blog yetu ya Star Smart blog TZ. TZ unakomekamilisha michango yote. Mimi naitwa Kijikuu, bado tutapiga story na meneja wa watoto bwana Mapua. Bana japo kwa ilikuwa ni interview ya kushtukiza sana ndani ya usiku mmoja, lakini nimepata tena meneja hapa, tumeweza kupiga naye story, na moja kati ya story ambayo nataka kujua kwake ni kuhusu Moto Combat feki ambao wanakimbiza sasa hivi katika story nyingi hapa Tanzania. Inakuwaje brother? Bana kwaje? Kama kawaida fresh. Kwa majina Mapua upua man. Yeah. Awe ni nani sa Moto Combat ili watu wajue rasmi? Mimi ni manager wao, so lakini pia mimi pia ni marketing and semeni. Mimi pia ni manager wa Fam Music kwa ujumla. So na maana ni Moto Combat, hata kuna wasanii pia wengine ambao wanatoka Fam Music. Lakini ni Moto Combat wameweza kutambulisha zaidi. Hiyo lakini hata before wao tayari jina langu liko hapo katika game. Jina lako liko hapo katika game. Jindaresi. Yeah. Akikubwa nataka nizungumzie Moto Combat ya wafeki. Wamekuletea visa gani sasa wewe? Sababu ni nakuwa nakuchukulia mtu kando manager ambaye anakujua. Kisa gani kubwa ambacho kinakukuta sasa hivi na ni jambo gani gumu sasa hivi katika hali hii sasa hivi? Kikubwa zaidi kinachokukuta kutokana na mambo mawili matatu ambayo yalisha kutokea hapo nyuma na kuongeleka kwa au fake. Ilikuwa ni tatizo pia kibiashara. Kibiashara tukangu mimi ni tatizo. Unajua kwa sababu kati tunakuwa tunafanya hivi tunafanya watu maendeleo yaje, lakini leo unasikia unakuja simu bwana Moto Combat ulikuwa kwa show same fulani utakapata gani sin fake, yani bado original haupati kile kinachotakiwa, lakini bado pia fake na unaendelea mbele. Yani ni tatizo hiyo. Ipo poa. Hii inaonyesha ni kwamba mtu alibundi tu mfano vijana akamwona kupiga la zake. Plani kubwa ya madogo sasa, una plan nao nini endapo wanakuja kupiga show labda Dodoma? Kuna percent ambayo wanaipata kwa wazazi wao au hii percent inaingiaje? As always, ni kama ambavyo tumeanza taratibu yetu na tamaduni yetu ni ile ile, kwa maana wazazi wao wanashikilia watoto wao cha ofisi ingia ofisini kama ambavyo tumeanza hivyo hivyo. Leo Dodoma kuna show, na unawaambiaje kazi wa Dodoma na kujua hii show ipo vipi, yani unawakaribishaje kazi wa Dodoma? Yani kama jinsi ambavyo ilivyo, huwa inatujia kumwacha mtu yani salama. Yani lazima utacheza, utafurahi na utaenjoy. Knockout na kila sehemu unaoenda huwa ni balaa, yani hapatoshi. Dakika 30 za maangamizi, 20 za maangamizi, afu tunapotea. Lakini Elena tu ndio imetamba. Ngoma ipi nyingine labda kuna kitu kipi ambacho kinakuja sana? Kuna bakola mpya Dolidoli. Mimi nadhani labda tu kwa sababu bado video haijafika, imechelewa kufika. Lakini nyimbo nzuri na nyimbo ambayo karibia imeenea Tanzania kote sasa hivi. Ya video yake ipo so soon inakuja. Na ile Dolidoli. Yeah, Dolly somewhere. Na baada mko video, baada tu bado tu video ambayo so soon inakuja. Imeshaanza kushutia. Yeah. Basi mimi nakushukuru sana bwana Mapua. Karibu sana Dodoma na tutazidi kufanya shughuli ndefu sana. Tutamkaribisha studio pale za Star Smart Television kuweza kupiga no story zaidi ili kujua mambo kiundani, au sio bro? Sure, asante sana bwana. Pataje sawa watu ambao wanataka kuja.
kujua zaidi kupitia mitandao ya kijamii? Mara nyingi Instagram natumia poa 9 ya Facebook natumia poa manja kwa sio sana. Labda vinginevyo unaweza kumcheki WhatsApp au kawaida. Unajua kawaida sana kama kibiashara. Huko tutapatana kwa namba za simu ile ambazo kama hizo ambazo wataziona. Yeah. Haina noma basi mkazi. Ya poa sana. Karibu sana. Bwana asante sana. Bwana hao ni Moto Combat na huyu ni meneja ambaye ndo anawashikilia hawa vijana. Achana na wale fake sasa. Huyu ni meneja ambaye anawashikilia vijana wenyewe Moto Combat. Mkono juu mwendo wa mateka. Mimi nikukaribishe tu kufika Mesha Club katika hii show uweze kufafanua na kuona vijana wana uwezo mkubwa sana. Uweze kwa ni moja ya support ambayo umekaa nyumbani na unakuja zako hapo kwa shilingi ngapi? Uje hapo Mesha Club. Bwana, mimi ni Tokijukuu. Tutakutana tena katika muendelezo wa vipindi vingine hapa Star Smart Television.